يعني يوم ينام أكونه يولا، أتاكوني سامبو سايب. يعني لو نجى سبونجي، إذا تكلم إذا نجى سوين إذا كنت شاذي بديا، نشان توم أنا جالس وطوم بفنشا. كاز. تولي Ano esponji yo. Mimi nakwenda kama mandonga. Mimi nakwenda kama nani? Tulia. Nakwenda kama mandonga ngorongo. Tulia. Askari, askari, askari. Ah, umeacha hela. Watu maboya kweli rafiki yangu. Yaani unaacha hela. Ah, bwana yeye. Mimi nikakufagilie moyo. Haja kuponya shida hela, si mchezo. Bwana yeye.